Luis Jose miquissone ni miongoni mwa majina ambayo yamekuwa maarufu sana midomoni mwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji ambaye alikiwasha, akakiwasha tena na akakiwasha tena. Mchezaji huyu amekuwa lulu na amekuwa akihusishwa kurudi tena katika viunga vya wekundu wa Msimbazi hao. Ebana, kabla ya yote basi tafadhali ungana nami kwa kusubscribe. Maandishi yaliyoandikwa subscribe katika mkono wako wa kulia hapo chini kidogo. Utaona alama ya kengele. Baada ya kusubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kengele hiyo ili kuwa miongoni mwa wale wanafamilia wetu. Unapata taarifa kemkemu za kimichezo pindi tunapoachia video mpya. Ebana, Luis Jose miquissone anahusishwa kurudi katika viunga vya wekundu hao wa Msimbazi Simba kuelekea msimu wa 23-24. Akisajiliwa kama mchezaji ambaye anatoka katika klabu ya National Al Ahly ya kule nchini Misri, Cairo. Ebana, Luis Jose miquissone amezaliwa mnamo Julai 25 mwaka 1995 katika nchi ya Mozambiki, wengine hupendelea kuita Msumbiji. Ebana, Luis Jose miquissone, klabu kalia yake ilianzia katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika ya Kusini, kipindi hiko ikifundishwa chini ya kocha Pitso Mosemane, ambako alisajiliwa mnamo Julai mwaka 2018 katika viunga vya Mamelodi Sundowns. Lakini hakudumu sana katika klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns, na badala yake akatolewa kwa mkopo katika klabu ya Chipa United inayoshiriki ligi kuu nchini humo Afrika ya Kusini. Lakini watu wengi tumemfahamu Luis Jose miquissone baada ya kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika miaka ya 2020. Alikula mkataba wa miaka miwili, ama alikula kandarasi ya miaka miwili kuitumikia miamba hiyo ya jijini Dar es Salaam. Kati ya mechi ambazo haziwezi kusahaulika wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na Luis miquissone yeye mwenyewe pia, ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa pili 2021 katika hatua ya makundi, Simba alipocheza dhidi ya National Al Ahly, ambayo ilikuwa ni klabu ya ndoto yake Luis Jose miquissone kuchezea siku moja. Na tukumbuke kwamba Luis Jose miquissone mwaka 2021 Agosti alijiunga na National Al Ahly akitokea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, akila kandarasi ya miaka minne kuitumikia miamba hiyo ya barani Afrika. Lakini Luis Jose miquissone amekuwa na mafanikio makubwa toka ajiunge na wekundu wa Msimbazi Simba na hata kujiunga na National Al Ahly, kwani tukumbuke kwamba akiwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba alifanikiwa kushinda ligi kuu Tanzania bara 2019 na 2020, 2020 na 2021, lakini pia aliweza kushinda kombe la shirikisho la nchini Tanzania mwaka 2019 na 2020, 2020 na 2021. Lakini ukiacha hayo, pia Luis Jose miquissone ameshinda ngao ya jamii, wengine huita Community Shield, mwaka 2020. Lakini pia Luis Jose miquissone tukumbuke kwamba aliibuka mchezaji bora mwezi wa tatu mwaka 2021. Lakini alipokwenda huko nchini Misri kujiunga na miamba hiyo ya huko nchini Cairo, Al Ahly aliweza kufika hatua nzuri katika kariera yake ya soka, kwani katika michuano ya FIFA Club World Cup klabu hiyo ilishika nafasi ya tatu. Hivyo miquissone akaingia katika historia ya klabu hiyo ikiwa ni miongoni mwa wachezaji waliocheza mechi hiyo. Lakini mwaka 2021-22 Luis Jose miquissone na klabu yake hiyo waliweza kuchukua taji la huko nchini Misri. Hiyo ni baadhi ya klabu kalia inayomhusu Luis Jose miquissone toka ameanza soka lake na tukaanza kumfahamu toka pale alipojiunga na Mamelodi Sundowns na mpaka hivi leo. Hivi leo anahusishwa kurudi mchezaji huyu. Je, nini maoni yako?
Tafadhali shusha maoni yako, kwani maoni yako ni muhimu juu usajili huu ambao Simba wanaofanya wa Jose Luis Miquissone.